Tulikuwa na shida sana mpaka wengine tulipoteza, mzee wangu alipata hata mshtuko akaaga dunia kufuatana na hii maneno. Na hata mimi kwanza plot ambayo nilikuwa ndani ilikuwa na mambo, nilikuwa na kesi nyingi ya kufuatana na hiyo plot, hata sija enjoy. Sasa hii wamesema tena 3,000 zinafaa kulipwa ndio mtu apewe plot, na 3,000,000 ndio mtu apewe, na tumepewa only 60 days. Mimi sina uwezo. Mzee aliaga 2016, 2018 tukabomolewa, na hiyo pesa mimi sitaweza kupata. Mimi sikununua kama hao wengine. Mimi nilinunua property. Ndio ile. It was not like that, lakini nilinunua. Na nikakaa na just 1 year. Hii maneno ikatokea. Sasa from there, since it has happened, I must move in and protect my property. Cannot keep on fighting. Saa zote kuna watu wengine wanaenda mbele, wengine wanarudi nyuma. It will not help us. What will help us is we sitting down, bringing our heads together and knowing our common front. What do we want from Nyamavila? Na ndio maana tuweza kumaliza mambo ya Nyamavila.